I mean. Does it get as a fine house? You should have a fuzzy walking up and for the game and all this game. See, I'm using a new music and a little to find a meaning to talk to her. Now, Papa, who called for all the smart to me, I did a great cousin out of not out on the experience. So now, did you come on the experience, Mama? So, my dear, any experience, care of me, of the other experience? Like, surely. Isi mtaku ni chokesha tu. Sita kuchokesha. Msichana mzuri wewe. Eh? Mbona unaharibu mambo? Eh? Masponsa wako. Msponsa pote vizuri. Uvae vizuri. Uishi vizuri. Upeleke magari mazuri. Kwenye majumba mazuri. Unajisumbua kupiga kiatu kama kutafuta kazi. Ya kwanza mama. Ningoje nini na kwa wewe masponsa mimi sitani na sponsa wastaki nataka kufanya kazi yangu mshahara wangu mwenyewe. Let me tell you, na kwambia leka sita. Ama ya kamara, huu mshana mrembo sana. Na miguu yako mirefu, na haiti yako nzuri. Kitu gani unatafuta kuandika mshahara shilingi 2000? Mambo tu rahisi tu. Tunajua leo wanahitaji wale wanaitwa socialite. You can be a very nice socialite. You get someone to sponsor you. Mwanamume akuweke vizuri. Vitu vizuri. Kwa nini nateseka msichana mzuri kama wewe? Mimi ningepata umbo kama lako. Mimi ningelitumia. Sikuizi sponsor hao. Watakutumia, wakufanya kile kitu wanataka, lakini baadaye watakubwa na ngeri ufanye kazi hiyo pesa yako kidogo ndio utiwasa. Ngoja nikwambie, unapokuingia kwenye masponsa unapokuwa mpumbavu, huwezi tendeza chochote. Kazi yote lazima utumie hapa. Unapoingia kwenye masponsa, jua limeingia kwa lengo gani. Wanapokutengenezea seven do something for your future baby girl. Unataka mimi sina kazi ya kukupatia tafadhali. No. Acha nikwambie kitu kimoja niambie. Hao masponsa utakubali utaingiana nao sivyo? Lakini baadaye utakuwa ugonjwa. Ukishakuwa ugonjwa kikubwa wako utafanya nini? Si ni yeye ufanye ile jasho lako ndio uje salama na ugonjwa kivipi mtoto wa kike? Kwa nini unatembea nao hivi hivi mtoto wa kike? Wewe unijui? Hapana. Ndio ya sponsor Mr. Kimile tu imekuja tu kwa roho safi. Sasa ngoja nikwambie sasa maana nakuona unao Yesu mwingi na Ukristo mwingi wazungumza. Mimi nataka watu wenye experience hapa. Mimi sitaki mtu ambaye mfungua mlango naenda. Nataka watu wenye experience hapa. Tafadhali. Tafadhali. Kwani unijui kusoma? Umeona nini? Si unaona kuna watu wenye experience. Nini ulikuwa unatafuta? Hebu nenda zako na miguu yako mirefu kama mbata mzino huko. Nenda. Kiuno cha juu juu na free break ya meli. Hey, nenda. Surely. Hey. Nimekuja wapi Mungu wangu? Na madera. Mbona unakaa? Si ni interview. Interview unasimama. Wewe umetoka wapi? Kivipi? Na madera. Madera ya usulini kazi. Na rasta. Hebu ondoe kijiti kwa wewe. Natoka lunch. Kwa hiyo ulikuja utafanya ama utaenda? Utafanya interview. Natoka lunch lakini. Naona kama yule. Mimi si ndio nimeona advertisement kwa magazeti ndio nimetafuta kazi. Kwa hiyo unajua nini unataka? Nataka kazi. Unajua una adabu. Nimekosea wapi? Nimekosea nini na ndio nimetafuta kazi? Sasa na hii madera. Kazi ipo hakuna. Sasa na hii madera kwa tunadondoa mchele. Madera sasa madera na kazi yana wapi na wapi? Eh? Mbona ni wazogeana nikijua watu koroga? Mwandike kwa magazeti, kuna interview, tumekuja kutafuta kazi, mwanza kutushambulia. Sasa mumeona tumeandika kazi za watu kufagia barabarani? Si barabarani, Mandela ni nguo tu, Mandela yuko chochote, kazi iko ama hakuna. Mama yuko. Sasa hii mdomo wako mrefu. Mungu amenitembelea, shetani naye ananichungulia. Mama, kazi iko ama hakuna? Umekuja nje au umekuja vita? Umekuja vita. Hebu regesha kitu pale mbaka kwanza. Regesha. Sasa nyinyi wadosi, nyinyi ndio kazi yenu ndio hiyo. Ndio maana mwambao wadosi nyinyi hata waamuliweke. Mwatukoroga sisi. Ah. Mwanike kitabu alafu tena mtaki kutufanya interview sasa tufanye. Wapi wewe unajua kusoma mwana? Kusoma najua shuleni kila mtu ameenda. Shule ni kazi ile mtu ameenda.
kazi gani napata kazi ama sipati kazi huyu kazi zero kazi kuna kazi ama kuna kazi wewe mwenyewe ndio sijani wewe wafanye mwani sasa kuna baridi mwani ya kazi gani mambo ya kishamba tu ndio uko nayo ndio sijani wewe acha nikapa kitu wazunguka nini kama kuna kazi acha kukoroga watu ndio sasa mvaa mwani sunglasses sasa hivi kuna baridi hapa hakuna jua hakuna chochote hati mdosi hati umeenda askari nini toa nje hakuandika nini toa nje hakuandika kama kuna nini ama nini wewe mdosi gani wewe sasa wewe ni mdosi wewe mimi hata siwezi kuja kutafuta kazi kwa wewe ni mdosi gani wewe ni mdosi gani wewe kana hiyo kazi yako kwani kuna kazi gani kazi ziko kibao huko tutazunguka kama barabarani tutajiuza kana hiyo kazi yako Katika maneno nimepata we wangejua mimi ni dosi kumbe haya ndio dosi wangu anayapitia we mwanamke na vichokoleo na vinini na nini wangejua mimi kanjanja mwenzi wangu aishi ungejua mimi pia sina mbele sina nyuma naichezea tu kwa interview na bosi mwenyewe kasafiri. Ni kazi ya. Kazi. Hello. Odio mlango huko. Kwa nini unakuja kwa nyanya yako nyumbani hapa? Cheze. Tena wajeje na maglasi hapa na mafegi na madini. Natafanya kazi. Kazi gani? Kazi yote hata kama kuosha watoto, kuosha nyumba, vyombo mimi niko sawa. Unaweza safisha uwanja, unaweza kuosha uwanja. Unaweza kuendea uwanja. Niko sawa maza. Niko sawa. Wewe unaonaje? Yaani kazi kwa nini? Unaonaje? Mbona yote mnaokuja yani amwelewe? Na unaonaje? Niko sawa yani kazi yoyote hata kama ni kusafisha ile laptop kwa nini na itakwisha vizuri. Yaani kila viatu, yani kila kitu mimi niko sawa. Niko sawa mbona? Niko sawa maza. Nani unaleta ugumavu hapa? Hakuna. Nani unakutuma hapa? Kwa nini? Mimi najituma mwenyewe. Kwa nini unaleta ujinga? Sasa kuleta ujinga natafuta kazi mimi. Sasa natafuta kazi na huko full mastarehe, full maraha, mafegi, napiga makombe, Sasa unashtalea jino la silver, miwani ya gari, Mungu akanibarikia nazo mwenyewe. Sasa Mungu akubariki na kubariki na basi. Mambo ya Mungu hayo. Msimsikizie Mwenyezi Mungu. Wajua kuna vitu baba mama mpenda kusikiza Mwenyezi Mungu ambapo yani hakaribiani na yeye yani. Unafanya vitu mpaka shetani mwenyewe anakataa kulike anasema hiyo sijafundisha. Mimi mwanza ninasomea yani kuosha hizi yani vitu mimi niko sawa. Hii kazi umeiona. Uliona hii kazi. Si nimeona imeandikwa kwa mitandao nikaambiwa kwa Ronet kuna kazi. Nikabidi nije. Sasa kazi gani? Sikapo kazi ya nini mimi niko sawa. Kuosha vyombo nini mimi niko sawa. Nifungue mlango. Nifungue. Funge kabisa. Funga. Nayo. Ngoja nitie chochote kidogo. Nifungia. Yaani umeambia kwa Ronet kuna nini? Kuna kazi, kuna kila kitu. Yaani hata mambo sijara sio wazi mata. Ni kila kitu hii nani? Hii hapa. Hii ni fake. Hebu hakisha kwanza ndio nikule poa. Yaani ule puke yani. Hebu jisikizie bloko. Ndani ya Mombasa ni. Au? Itakuwaje sasa ukiniambia una kazi una nini? Itakuwaje? Ninafagia tu hapa. Ah! Sina bosi, sina chochote, bosi wangu anasafiri. Ah! Kumbe yani ndio wale wale wa kushoboko hivyo tu alafu hauna hata kazi. Sumbua tare nimesema na. Aro! Itakuwaje hii? Itakuwaje? Itakuwa hivyo hivi. Haha! Sasa wewe lakini sasa unakuja kunichora rafiki yangu. Sasa itakuwaje? Sasa mwanamke. Ndaka kazi mimi. Natafuta pedeje mpaka mwanamke mwenye mapenzi naye. Usijali hiyo. Sasa mimi nataka mwanamke mwenye mapenzi. Na kusambia watu na. Ah,
Mimi mwaza mimi ni zip. Ani ni secret. Ni zip? Na ni secret yani. Uongee kabisa. Si. Ndaongea nini? Mtuona ni lakini mimi mwaini. Ndio na mwaini. Wewe. Mimi naitwa Magita. Magita on the building yani. Yeah. Oh, mchizi wangu mzee wewe na wanaje bado na enjoy enjoy. Unawafala wangapi hapo nje? Naona kama wanne wawili, mmoja kiwete, mwingine yani sijui hata simuelewe, lakini mimi na huko huko nikaenda mimi yani. Ndio mimi ndio wa kwanza. Ingia mbele mbele yani. Au mafala tena na mafala mengine kisa sababu ni fake mzee. Wewe ni na nayo wewe si mimi ndio. Ah, mimi hata na hizi mara. Wani kwa mimi hiyo? Tachungia yeye anafanya kazi kwa sisi. Ni zamini ni yokote ni niende nayo. Chukua neema yako mchake ya mashindo. Sini shida za? Nimezima na kendi. Atomeka? Atomeka. Oh. Sasa wewe chukua, wacha mimi nje na fa. Fa. Kwa rangi ya wakati tu. Bosi yuko katika jeni patoa. Kwa nje next. Ewa mbele nje. Mimi nimepata kazi ama sijapata? Ah, sasa tutaongea leo kwa kutoka. Kwa hiyo niongoje namba, niongoje. Sasa hiyo utakunisumbua. Bana nishatia mashtimu ndio za kuona wewe. Haya. Kwani kama la. Mzuri. Kuna kwani cha vikundi ni wewe? Ah nini? Mimi kwani nina nini? Ah kwani ninavunya. Lina ofisi sasa hivi unatufanyia interview. Lina yeye kama ninabadilika jana kabadilishwa kama mimi ndio bosi. Kwani mambo yangaje wendi yaendi hapa? Bosi wapi? Bosi lina mzima sasa hivi ni kupigia simu kote kutoka huko kote na kuja hapa interview wewe unafanyia interview. Mbona una mdomo tuliza kwembe mtoto wa kiume mimi ndio bosi hapa. Utapenda na umefika mbali. Sasa yaani kutoka kote kitu umetoa kitu yako. Nini ulichokitoa chamo, ulichotapiliwa, na kwamba ni tikiti yako, kimbelembele chako, kusoma magazeti wewe mwenyewe, ukajileta wewe mwenyewe. Sasa mimi ninakutapeli na wapi? Bosi cleaner. Ndio mimi bosi cleaner. Hiyo kazi afadhali mimi bosi. Kwa maana hapa nikutapeliana. Si kuita ungileta mwenyewe. Kwa hivyo yani nilikuja hapa kutumia wakati wangu kuja kukuona eti cleaner. Si kwa magazeti. Ofisi nikaambia nini na nimekuja kumbe nakutana claim. Sasa wewe unakwambia unyesubiri kwa kipindi. Sasa interview ni interview gani? Kwa nini fageni new flow? Na kuuliza sasa interview na kuuliza utaniweza? Ah! Utaniweza nini? Ah, sikwepo. Sikwepo. Oh, sikwepo. Waya kwambie wewe ni mtoto wa kiume unatakana ukame maneno, usio mwanamume wa uropo kwa uropo. Sasa ushanjio mimi cleaner, wajaje kama ninapata madaraka jana, mbona unakwepo sana? Angalia unakosa kazi. Hata kama ni madaraka. Mimi ndio bosi, bosi wangu kasafiri, akaniambia niandike kazi, na kazi umeikosa. Toka nje ndio zangu. Ah, afadhali niikose. Nenda. Cleaner. Nenda. Ah, hata mwe wewe na kazi yako. Akwenda. Akwenda. Eh, mimi cleaner, kwenda. Nani huyo? Napata kiboko yao wakwende zake. Bosi klina, ndo jino langu mimi. Jino langu jini, hata siji kumbita shibani ya washoji. Kanyangu mnachoroga, michoroga, lakini kule nani. Bosi siku wakide la ama si mzigo. Wewe mwenye kazi yake bosi haiwezi. Kila siku shakwenda, acha ondoka, acha rudi. Ana kiboyfriend cha mpeleka mbio kama nini. Aniacha mimi na mfurugia kazi yake mwenye halipi mwezi wa ngapi. Nataka pale kwenye mitandao ya kijamii bosi huyu. Eh. Ho. Na nani?